Fika nyumbani asonge ugali. Ah, ugali eh? Maana nina njaa kwa kweli. Leo tunashinda shambani. Asante kwa kunikaribisha ugali. Karibu sana. Bana mimi mwenyewe nilishinda pale kila bonifai. Pale nilipokukuta papu ameuza nyanya za mkewe. Na tumekunywa paka tumeinua mikono. Wacha. Basi unajua mkewe alikuwa milima. Hilo najua. Papu aliuza na kupata 1,500. 50 mwenyewe zote. Zote. Yani ni hatari kweli. Ka, mwe angu, ugari wapia? Handamoto siya pembia. He, handamoto siya pembia? Yani hata moto hapo ajewasha huli. Yani ajewasha hata moto. Tukisema wanawake ni wavivu. Na wanastahili kuchapwa kama watoto. Kabisa. Wengine sasa wanaanza. Oh, unaonea. Unatesa. Unashurutisha. Sijui haki. Niza nini hapa? Haki? Mwanamke ana haki wewe. Wapendeni wanawake. Sasa kama huyu utampendaje na ugali haupo hapa? Wanawake kama hao? Mabwe? Ndiye aliyejua kuwaweza. Ayule nyumbani kwake akakuta mke ajevisha ugali. Yeye akakamata akamsukumizia kwenye sufuria la moto. Miezi mitatu.
Mke anakwenda hospitali, anarudi nyumbani. Midari yote imeungua. Mwanaume huyo. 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 Mwanaume Kijiji chote hapa inakushangaa wewe. Kivipi sasa? Kupeleka mtoto wa kike sekondari. Kwani kuna ubaya gani? Tena anamshinda hata kakake kwenye masomo. Mwana uliopita alikuwa wa pili. Na kakake sasa alikuwa wa mwisho. Tena mwisho kabisa. Walubaina nini? Msichana hata hayo wa kwanza siku zote. Hapa ni kulea mimba. Na mwisho wake atakujazia wajukuu. Hapa mimi sipo. Binti yangu mrejea anasoma vizuri sana. Sio sawa na kaka yake. Unaweza kufikiria kichwa chake kimefuliwa na sabuni na akili yote ikatoka. Mwanaume ni mwanaume tu. Hakuna hiyo na akili. Hivi wewe unataka uombeleje binti yako asome awe nani? Yaani mimi nataka asome. Mkuu wewe. Tunaye sasa hivi. Kijiji kinakuona maajabu wewe. Unajua msichana akifikia umri huu ni mali taslimu. Kilabuni umekuwa mbao. Mara hiyo ndio kwa pamoja. Sijui lugha vipi. Jamani nina wakati mali taslimu mkononi unao. Binti yangu atasoma. Wewe uliyoniambia uko wapi? Si ndio maana watu wote wanakuona una msalamu. Chipagwa. Chipagwa. Mama wangu. Kwani huo ugali niliokuagiza uko wapi? Bado namnyonyesha mtoto na kuja kuandaa. Ewe! Nilija nikakuta kapuga amemaliza hela ya mkewe. Nikakosa pembe. Hivi wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Yaani unaendelea kunjala wewe. Sasa ngoja nikufuate huko huko unieleze vizuri. Nina mtoto wa kike nikusoma sikia. Kusoma sikia. Ima mtoto wa kike ni kusoma sikia. Kole. Upenda. Kusomeshe. Wapate elimu. Kole. Upenda. Kusomeshe. Wapate elimu. Ima mtoto wa kike ni kusoma sikia. Asante. Pendo. Kata. Karibu. Karibu. Mahula. Vipi mbona hivyo? Mwanzia amenikuta dada. Vipi imekuaje? Nimefukuzwa. Hata nakoenda nafukuzwa. Na shemeji zangu. Na watoto wamekataa kubaki nao. Wamekataa kubaki na watoto wao na kubali wateseke. Ndio. Wale mtafaruku na shemeji zako baada ya kifo cha mume wako. Ndio wamefikia hapa. Ndio. Makubwa haya. Si hivyo tu dada. Baada ya mume wangu kufariki, ndio kabla hata maiti yake haijarudishwa kutoka hospitali, wao kitu cha kwanza walichokifanya ni kupora kadi yake ya benki. Si unakumbuka kwamba mume wangu alifariki saa 9 za usiku? Ndio. Basi saa 10 usiku huo huo wako kwenye makabati ya nguo chumbani kwetu wakitafuta kadi yake ya benki. Puu! Wanaume. Si hivyo tu dada. Kwanza kesate, baiskeli, radio, kila kitu wakachukua. Yaani, huu ni uleha gani kutegemea marehemu? Ndipo sasa tukaanza mapigano. Yaani tena, nyumba, nyumba, nyumba. Wifi zangu sindo akahamia. Ile nyumba ni ya kaka yetu babuwe, lazima tuitunze. Yaani wifi zako ambao ni wanawake kama wewe, na hayo nao anaweza kuwakuta. Cha kushangaza ni kwamba wakati tunajenga ile nyumba hakuna hata mmoja ambaye amewahi kutusaidia kubeba hata kipande cha tofali. Leo unajua kuna wakati unadhani ndugu aliyekufa walimwambia ndugu yao afe ili
mali zake. Nye wanaume. Nye wanaume mtaka wakupa bila kuwacha osia. Mtaziteza familia zenu kweli. Sasa na watoto tafanyaje? Sasa ninge mwachia nani? Takushemeji zangu wa vamia. Hakuna hata mmoja alionyesha kuwapenda watoto. Tabu tupu. Tena akiwasogelea anawapiga mateke. Toka, toka, mbavu. Hebu ona alivyoumia. Pole, pole mambula, pole. Wakati mwingine shangaza wanatoka huko mjini. Wembeba nyama choma na chipsi. Kama ujuavyo watoto. Wako kama paka ama mbwa afanyavyo. Wanaanza kunyemelea. Lakini hawapi hata kiazi kimoja. Wao wanatafuna tu. Makubwa haya. Na ndugu zako wengine? Ndugu zake? Ndio. Kina nani? Bwana wengi ndugu wa mmeo. Hao ndio wa kwanza. Akame! Alikuwa anajifanya kiherere sana hapa kijijini eh? Anajiona yeye ndio bora kuliko sisi. Mmeo akitoka huko anamletea makanga, matenge, manyama. Kila Jumapili kanisani avaa nguo mpya. Hehe. Tutamuona mwaka huu atakapo. Na mlikuwa nasema hivyo. Wanawake na. Ah. Kinachoniumiza mimi zaidi ni kwamba badala ya kumuunga mkono mwanamke mwenzao, wao wanaanza kumsengenya. Wivu. Wivu afika ni mbaya sana mbele mdogo wangu. Tumeona wanawake hatuendelei. Pole. Pole Mambula. Tutashinda tu. Dunia iliyo mbele ni ya kwenu. Amkani vijana, tupambane na huu unyanyasaji. Samahani mdogo wangu kwa kukuuliza maswali. Bila samahani dada. Maana hapa huko nyumbani. Ndio. Na hapa nyumbani si shwari. Eh? Sijui wewe umekuja na wazo gani. Mimi waliponifukuza, moja kwa moja nilikwenda kwa bibi. Bibi ndiye aliyenipa wazo la kuja hapa kwako. Kwa kuzani kuwa ungenisaidia kimawazo. Kwa bibi na wazee wake ule, sio mahali pako tena. Ni sasa kumtesa tu. Nilikwenda hata kwa kaka zetu. Na hivyo hivyo. Wasi mke wa mtu wewe, utakujaje kukaa hapa? Utakujaje na watoto? Na nilikwambia hivyo. Ilipofika asubuhi, huo mzigo wangu unaoona wakautupa nje. Hivyo nyumbani nilikozaliwa siwezi kwenda. Nyumbani nilikojenga kwa mikono yangu na ume wangu siwezi kwenda. Hey, mdogo wangu pole. Hebu usilie. Huo ndo ukubwa, jikaze. Unajua toka umekuja tumesimama hapa nje. Sijakaribisha ndani. Hebu karibu ndani. Karibu ndani watoto wakapumzike. Huyu sasa mbona ananifungia mlango huyu? Hivi kweli wakipita hapa wa Samaria wema wakanihurumia, atakasirika huyu? Wewe mwache tu. Ah. Hey, chifeza. Vipi umekuwa mlinzi leo? Wewe acha tu rafiki yangu. Kulikoni? Nifanye nini? Niende wapi hapa kijijini? Kwani hujui waliko wanaume wenzio? Ah, yani nipeleke huko mikono mitupu. Niende huko hivi hivi tu. Wewe si nilikwambia ndugu yangu, wewe niambia nini? Una malikao ni pesa taslimu mikononi. Ukazembea. Juzi Malima yule mwenye ng'ombe wengi hapa kijijini, alisema amemwona Beleje binti yako. Beleje binti yangu mimi? Ndio. Sina kwa mtu kama yule akisema hivi. Unajua amempenda. Wewe si ana wake watatu tayari yule? Ndio, kwani mwenye mali ana kikombe cha kuoa wewe? Kwa hiyo mwanangu wa umri wa miaka 14 nimpeleke kwa mke wa nne? Nimwachishe shule akawa mke wa nne? Kwa kweli hilo haiwezekani. Hilo hapana. Basi utaendelea kukaa hapa. Yaani bora nikae hapa. Mimi hutakosa 1050 wewe. Na kila akipita kilabuni kama mko wako, utakosa makopo mawili au matatu.
Sasa ni faida iliyoje kuzaa msichana kuliko hiyo wewe? Wewe. Yaani faida iwe pombe. Maisha ya mwanangu ni yakatishe kwa faida ya pombe. He! Naona tuelewane. Hebu tuyaache hayo. Hivi, unajua mama mbeleje yuko wapi? Hata ameamka mapema sana na mdogo wake wameniaga, wamesema wanatoka. Wameenda kwa marehemu mume mwenzio wewe. Wameenda kwa marehemu. Wanaona, wanasema wameanzisha vita huko. Vita? Ndio. Vita gani hiyo? Wanasema shemeji zake mama Mvula, yani yule mdogo wake mkeo. Sawa, ndio. Atoke ndani ya nyumba ya marehemu. Kwani si haki yake mama Mvula ile? Yani wewe, juzi niliwasikia wakisema hapo nje. Wanasemaje? Kwa kweli wanaume bado tunajipendelea sana. Hamna kitu kama hicho. Kafukuzwa na shemeji zake kwenye nyumba aliyojenga na mumewe. Eh? Amekwenda kule kwa kaka zake kule. Tena wale wa kuzaliwa naye. Nao si wamemkataa eti ni mke wa mtu. Na mimi nilishamfahamisha mke wangu kuwa mama Mamvula na watoto wake itakuwa vigumu mno kuishi hapa. Si unaiona nyumba yenyewe ilivyo hii? Kwa hiyo huko kwao wamemkataa. Sasa pengine wapi aende kama sio kurudi kwake? Mbona unawageuka wanaume wenzio wewe? Hapana, sio kuwageuka. Hebu na wewe fikiria. Kafukuzwa kwenye nyumba aliyojenga na mumewe. Kwa bahati mbaya Mungu amemwita mapema yule. Halafu wana watoto. Sasa hao watoto wao wanataka waende wapi? Yeye mwenyewe nguvu aliyowekeza pale iweje? Wakati mwingine tufikirie na kutafakari wewe. Unataka kutubadilishia mila na desturi zetu? Ah, kwani zimeandikwa kwenye jiwe hizo? Duniani huku kuna kisichobadilika inapobidi. Lazima tuwaze na kuwazia wewe. Twende. Hey, na nyie vipi nyie? Tumetoka huko kwa shemeji zangu. Tumeambia mama Mvula na watoto wake lazima arudi kwenye nyumba yao. Tumekuja hapa kuchukua mizigo. Hatukubali watoto na mama yao kana teseka wakati wana nyumba aliyojenga. Mbayu, ingia ndani kufungasha mizigo. Nilikushaifunga toka asubuhi. Nilijua leo tunaondoka nayo. Twende. Wewe, hebu subiri kwanza wewe taratibu wewe. Shemeji zako je? Tumeambia waondoke. Kwani hakuna hata mmoja aliyebeba kipande cha tofali? Ni mdogo wangu alishirikiana na mume wake, wakafyatua yesi na kuyabeba. Leo ndio wakasema hapa kaa na watoto. Hili halikubaliki, nimekwambia haiwezekani. Twende. Sasa kwanza wewe, hebu taratibu kwanza, subiri wewe. Ah! Kimbia haraka, anavunjika mguu wewe. Kwa nini hutaki kunielewa sasa? Hey! Wewe ndio hunielewi eh? Hapa hakuna cha taratibu, hakuna cha mvunjika mguu. Tumeambia sisi wakute humo ndani. Waende huko wakajenge za kwao. Tumetoka na unyanyasaji na kuambia twende. Anijui vizuri hawa, amekanyaga makao. Heja tuwakute wewe. Mwenzangu yametukuta haya. Siyawezi haya. Heri niende kilabuni. Twende.